tunapata mazingatio mengine ya kujitoa muhanga. Dini yetu tukufu ya Kiislamu yani haiwezi kusimama bila ya wewe Muislamu kujitoa muhanga vile unavyovipenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni msingi mkubwa. Yani dini yetu tukufu ya Kiislamu haiwezi kusimama bila ya wewe Muislamu kujitoa muhanga kwa ajili ya dini yako. Tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam angeweza kusafirishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya VIP na akafika. Lakini Allah alitaka ajitoe, Mtume ajitoe muhanga ili uwe ni mfano wa kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka katika mji wake aliozaliwa, aliyokuwa na upenda, aliocheza katika mji ule, ana kumbukumbu nyingi, kuna kaburi la baba yake, makaburi ya wazazi wake, babu zake na watu wengine na familia yake kwa ujumla. Na siku anaondoka alisimama nje ya mji wa Maka akasema, wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu, innaki la khairu ardillah, wewe Maka ni bora ya ardhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa habbu ardillah ila Allah, na ni ardhi inayopendwa kwa Mwenyezi Mungu zaidi Maka. Walaula anni ukhrijtu mink, kama mimi sio kutolewa na watu wa Maka, ma kharajt, nisingetoka. Kwa hiyo ame sacrifice kuacha mji wake. Sawa, nchi yake aliozaliwa anaipenda kwa tamatamshi yake, amekwenda kuwa mgeni katika mji wa Madina, amekwenda kuwa mkimbizi katika kufikia katika maeneo. Hili sio jambo jepesi ndugu yangu Muislamu. Yaani kila Muislamu aangalie kwamba leo unatoka katika mji wako, unakwenda kuwa mkimbizi katika sehemu, unaacha kila kitu. Kwa nini? Kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ku sacrifice jinsi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyojitolea. Naam. Musa ibn Umair, kijana ambaye alitoa muhanga maisha, kijana mdogo miaka 16 miaka 17 ndio alikuwa mjumbe wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anapanga kuhama, kwamba ni tusihame tu hivi hivi, kwanza tukatengeneze mazingira kule, tutafute Waislamu watakao tusapoti, tuangalie. Akamtuma kijana msomi, anajua lugha za Kiyahudi, anajua amesoma Biblia, anajua tamaduni za watu mbalimbali. Alikuwa ni kijana amezaliwa katika mazingira ya kitajiri, lakini akaslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamteua akawa ndio balozi wa kwanza Madina kwenda kuandaa mazingira. Kweli alifanya kazi kubwa sana Musa ibn Umair, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anahama kwenda Madina. Ni juhudi kubwa alizozifanya huyu kijana, na alijitoa muhanga. Na huyu kijana alikuja akafariki katika vita vya Uhud, mpaka sanda ya kumfunika ilikosekana. Hakuona matunda ya kazi aliyoifanya, lakini maisha yake yote na usomi wake wote aliokuwa nao aliutoa kwa ajili ya dini tukufu ya Kiislamu. Leo tunazungumza Waislamu wako 1.8 Tanzania, tuko Waislamu mamilioni ya Waislamu, wako vijana wasomi kabisa. Niulize mimi na nimuulize ndugu yangu ananiangalia, umejitolea nini katika dini tukufu ya Kiislamu? Jiulize, usinijibu. Wewe kijana uliosoma engineering, daktari, mhasibu, mwanasheria, sijui unafanya kazi wapi, hebu jiulize katika maisha yako, kuna kitu gani umesacrifice, umetoa kwa ajili ya dini? Tumezaliwa tumekuta amani, unaitwa Muhammad, unaitwa sijui Ali, hakuna shida yote, unaswali, unavaa kanzu yako safi, unakwenda msikitini unavotaka wewe. Kina Musa hawakuwa katika hali kama hiyo, walikuwa wanaficha Uislamu wao, walikuwa wanaogopa kila sehemu, wanatishwa, lakini walisacrifice maisha yao Uislamu tufikie mimi na wewe leo. Ni vijana